ni mechi zipi ambazo zitakuwa zinaweza kukurejeshia hela zako hii leo pamoja na kuangalia ligi kuu nchini Uingereza Martin Moses mechi zipi zitakuwa zinapigwa kutakuwa na mechi kadha kadha ambayo tutakuwa tunaongelea awamu ya tatu awamu ya funganya virago ambapo tutakuwa tunapiga msikilizaji sporti bara Ulaya utakumbuka kwamba mechi babu kubwa weekend itakuwa ni ile mechi ya Arsenal akimwalika mwana Liverpool uwanja wa Emirates Stadium bila shaka mimi nilitakuwa na shabiki Hungary naam.